majina naitwa Director Vanel. Leo nitaelekeza jinsi ya kusynchronize video kwenye Adobe CC 2018 kwa njia rahisi kabisa, hasa video za music. Hatua ya kwanza, nitachukua music yangu ambayo nahitaji ni synchronize. Nitachukua video ambayo nimeshuti, nitaiweka kwenye timeline kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Hii ni video ambayo nimeshuti mwenyewe ambayo bado sijaiedit. Stand by. 1 2 3 action. Hatua ya pili, nitachukua audio ambayo original ambayo imeenda studio hii music ambayo nataka mimi iwepo, yani ni synchronize. Nitaiweka hapa chini kama unavyoona. So kinachofuata nitaplay. Jaja niseme mimi na kuinua kwa yale uliyotenda Baba. Mtazamaji, kama ulivyoona hapo kwamba mdomo na audio havendani, nitamaki zote kwa pamoja, afu nitatafuta kitu kimoja kinaitwa synchronize. Then usiweke kwenye clip, utaweka hapa kwenye audio. Utaklik hapa, afu then utagonga, utaklik okay. Utaacha kwa dakika kadhaa synchronize. Kwa yale uliyotenda Baba, kwa yale uliyotenda Mesia, yapo moja acha niseme. Mpaka hapo nitakuonyesha synchronize. Hatua ya pili, kama una clip yako nyingine, kwa mfano unachukua tena clip yako, unaitafuta clip yako kwa mfano ya pili, nimesuggest hii hapa, nitachukua nitaweka kwenye Adobe. Nitakiwa usiweke hivi kwa pamoja, unazema uziachie hivi. Kwa yale uliyotenda Mesia, yapo moja acha niseme mimi na kuinua. Umeona mpenzi mtazamaji? Then unafanya vile vile, unazimaki zote kwa pamoja, alafu unabonyeza synchronize, alafu utaenda pale pale tena kwenye audio, then utaweka okay. Utaacha kwa muda kadhaa synchronize. Inategemea na speed ya kompyuta yako. Kama kompyuta ikiwa ndogo kidogo, uwezo wake itaona itaachiliwa kusynchronize. Haya, yale uliyotenda Baba, kwa yale uliyotenda Mesia, uliacha enzio. hatua inayofuata unaziklik zote kwa pamoja, unafunga video, kisha zifunga video, utaziacha zile audio zako, afu zenu utatoa zile audio ambazo uzihitaji, hivyo. Afu klipu zako utazishusha, ni utaziweka zote sehemu moja ili iweze na nyingine zinavyoweza kukaa kama hapa. Vizuri zaidi ni kuweka kwa pamoja. Shusha hapa. Jambo moja acha niseme mimi na kuinua. Jambo moja. Asante sana mpenzi mtazamaji, hapo ndo tumefika mwisho wa somo letu la leo la kusynchronize. Somo linalofuata nitaelekeza jinsi ya kukata music, yani clip za muziki. Usiache kucomment, kushare na kusubscribe hapo chini.